is declared to thus says the Lord. I am not an opinion leader. I am a mouthpiece of God. Whether the wave goes this way, I will always go the direction of God. I have always risked my life, and in that way I have always saved it. I told you it was 2013. How many of you were there then? Wale tulikuwa mlimani when the Lord spoke to me, hata wale nilikuja kanisani nikatangaza 2013. Kwa hii service watu sio wengi wa 2013, maybe the second one. And I also told you there will again be the same people in 2017. Did I not tell you? And I again told you who will be the president of Kenya in 2022. Did I not tell you? I don't care where the wave goes. The Bible says in Amos 3 verse 7. Biblia inasema, God cannot do anything before telling his servants the prophets. Amos 3 mstari wa 7. Before anything comes, he tells us the advantages and the disadvantages. Praise God. Ndio maana 2013 Mungu akaniambia Rais Uhuru atakuwa rais. Everything as I speak is documented. I spoke it, it came to pass. Na nikawaambia wakati ule, mimi sichurikani kwa serikali. Mimi si mchungaji mkubwa sana nikachurikane. Lakini maana Bwana amesema kwa wale wachache ambao niko nao nitawaambia. Nikawaambia ilifanyika haikufanyika. Na nikawaelezea even during the contention of the repeat of election in 2017, niliwaambia ukweli si ukweli. I told you in February 2018, nikawaambia by March 2018 there will be no opposition. Did it come to pass or it never came to pass? That says the Lord. Ninajua kwamba niko hewani kwa television, because what I am saying is in record. It is not going the future. I'm talking about the past. Of course, the Bible says in John 16:13 that the Spirit who lives in you will show you the future. Kwa hiyo mimi nikiwa hapa, ninajua future. Ninaangalia Kenya. If ukikumbuka vizuri, nikielezea kuhusu uchaguzi wa Uganda wa Yoweri Museveni, ilikuwa mwaka gani ile? Ilikuwa October 2020, sindio? Nikasema Mungu amesema Rais Yoweri Museveni atarudi kwenye uongozi kwa ajili ya Afrika Mashariki. Sikusema kwamba anarudi uongozi kwa ajili ya Uganda. Na kama wewe ni mwangalifu na unafuata mambo, ni rahisi kunielewa. Nilisema Oktoba, na ukienda kwenye YouTube yetu iko. Ukienda kwa mambo kwenye mitandao fulani ya Uganda iko. Niliona wale waliokuwa kwenye uchaguzi Uganda walinitukana. Lakini kwani mimi nilisema bila kutarajia kutukanwa? Na nikawaambia tunajua ni nini itafanyika Tanzania. Niliwaambia hapa kwa kanisa. Na tena niliwaambia hata nikatuma ujumbe Tanzania ukaandika kwenye gazeti moja, niko na copy. Watu wa hapa Kisii wakasema wacha Mruabe atuambie ni nini Makufuli ako nayo. Don't waste your time. Mungu aliniambia niambie wa Tanzania wachie hatari, maana msimamo wao unaweza ukaleta kifo. I know what I am doing. I am on assignment. I save your life. I saved the life of our country. Praise God. Hallelujah. Kwa hiyo nikasema, na kwenye ile hotuba nilitoa ya taifa la Uganda, ukiangalia pale nilisema ni tunajua nani atakuwa rais Kenya 2022. Lakini ningekuwa Zimbabwe ningesema ni nani. Lakini kwa sababu niko Kenya, waje tuseme uchaguzi ni mwezi wa nani. Uchaguzi ni mwezi wa nane 2022. Maana hapa Kenya kila mtu anafikiria atakuwa. Ofisi ya rais ni moja.
si kwangi mbili ni moja, na atakaye ingia ni moja. Na muelewe hivi, Kenya haiko bila Mungu. Yuko Mungu anayetaka Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hivyo, na hata mkikumbuka 2017 niliwaambia hapa kwamba Kisii County Ongwae ndiye atakuwa governor tena. Na nikiangalia 2022, watu wa Kisii County wanakwenda kufanya makosa waliofanya Nyamira wakati walichagua Nyagarama tena. Na siendelee kufafanua. Hata Nyamira County tayari ninajua nani atakuwa governor. Na kwa wale ambao wanagombea Nyamira County, yule atakuwa governor, nimeshampigia simu. Na kwa hiyo kama unagombea Nyamira County na sijakupigia simu, ina maana hautakuwa. Lakini Kisii County ninaona kuna direction ya mistake. Kwa sababu watu hawaangalii mambo ambayo Mungu anataka waangalie, wanaangalia ni akina nani wako wengi. On February 29th 2020, tukiwa hapa kanisani kwenye maombi, Mungu akatuongelesha, akaniambia watu walianza BBI hapa Kisii, na wewe nimekuta wao usimame Kisii ustop BBI kwa niaba yangu. Mulikuwa hapa ndani. Nikakuja hapa tarehe 29 kwenye maombi, nikatangaza, nikasema BBI ilianzia Kisii, na nukisimama kwenye matabau ya Kisii, I cancel it. Imeendaenda, watu wamekuwa wakinicheka, lakini nikajua kwamba hii mtakuja kunishuku. Nikaita watu wa K24 na watu wengine, nikawaambia tafadhali weka hii kwenye mtandao, maana ni haki, itakwenda hata kama ni 2022, it has to stop. BBI has not been stopped by William Ruto. BBI has not been stopped by anybody. It has been stopped by God, because the agenda was wrong. Nenda kwenye YouTube ukatafute Pastor Murwabe, kwenye K24 utafute BBI cancelled. Utanipata pale nikibiana ripoti ya mbinguni. Mungu anasema kwamba waki insist ilikuwa on 29th February. Mungu akasema if they insist he will mute their forces, and they started that same day, and people did not believe me. Wanasema ule pastor anachipapot alimute sauti. Let me tell you my friend, we only report what we hear. Imechukua muda mpaka wengine walikuwa mnanishuku, because BBI is not for the unity of the nation. Aliye na macho aambiwe tazama. You can sit down.